Kwa jina naitwa Esuvat Aisa Masinga, ni manager wa ofisi ya TCRA Zanzibar. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka mawasiliano Tanzania, Dr. Jabir Bakari, ningependa kusema machache ambayo ni mafanikio ambayo tumeyapata. La kwanza kabisa ni kwamba uwepo wetu Zanzibar, kwamba tumeweza kushirikiana na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara ya mawasiliano. Kwa hiyo tumeweza kuwakilisha vyema mamlaka ya mawasiliano hapa. Na tumewakilisha kwa namna gani? Kwanza kwa kuhakikisha kwamba mawasiliano yanafika kote. Kwa hiyo tumejitahidi kushirikiana na wadau wengine kwamba mawasiliano sasa yamekuwa mazuri kwa Zanzibar. Na kazi ambayo iko mbele yetu sasa pamoja na mafanikio hayo ni kuhakikisha kwamba vile visiwa vidogo vidogo navyo vinapata mawasiliano. Kwa hiyo sasa tumejikita katika upande huo. Na hivi tunavyoongea tunajivunia kwamba katika hii miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar tumeweza kufika hata kwenye vile visiwa vidogo vidogo.